Tumerudi kipindi ni minibus na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi tunaongelea nini? Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, kuna umuhimu wa kuunda tume kuchunguza matokeo ya kidato cha 4? Bibi, hii ni mfululizo wa clinic au workshop ambao tunaifanya kwenye kipindi cha minibus kwa kuleta mada ambazo zinaongelea na kuchambua masuala ya elimu. Tumeongelea toka hii matatizo ya kwanza ni kawaida yetu, lakini baada ya hili janga la kitaifa ambalo ni matokeo mabaya ya kidato cha 4, minibus imekuwa ikiongea masuala tofauti tukiwa mikoa tofauti, kwa sehemu tofauti. Na tukaona tukija Tanga, ni mkoa ambao una shule nyingi, kuna vyuo hapa, tukiongea na wakazi wa Tanga watupe mtazamo wao. Je, wanahisi Na umuhimu tume imeundwa inachunguza, lakini minibus nayo iko nyuma na yenyewe inachunguza kila mkoa. Na tume yetu sisi inahusisha wananchi. Nimepata shoku kwa matokeo ya darasa la 7 kwa sababu na mwenyewe nani form 4, sababu mwenyewe pia na mwanangu amemaliza form 4. Yaani imeniwa sana. Ngoja kwanza. Wewe una mwanao wa form 4? Yaani naye sasa ni kwamba ngoja kwanza. Yaani mtoto wako kuzaa? Form 4. Yes. Mtoto mkubwa sana. Yupo anafuata na wenzake. Na kuna wengine. Mbona mzarau? Anamwona bado. Kamwe kampota hapo tu. Wengi Tanga hapa sasa. Yes. Sasa ambacho tunafanya ni kwamba kwa nini watu wanafeli? Kwanza ni serikali kubadilisha mawaziri wa elimu, ili ni tatizo. Kila waziri atakayeingia katika madaraka anakuja na sera yake. Sasa waziri akibaki mmoja milele toka uhuru. Sikiliza, sasa hiyo ni tatizo. Kila atakayekuja analeta ya kwake. Kila atakayekuja analeta ya kwake. Kama kulikuwa kuna sera moja kwamba akija waziri mmoja aingie na sera moja, hiyo ifuatiwe. Sababu kubwa zinafahamika, ila tukunda tume mimi nafikiri ni swala kupoteza pesa. Sasa ni kwamba kama tume imeundwa na matatizo tunayoona ni ndio hayo yaliyopo. Tusubiri tuone tume itatuletea kitu gani. Sawa, labda sisi tunasema ni hivi na hivi haya ambayo tunajua, kumbe kuna mengine. Sasa tusubiri tume ije tuletee majibu kwamba ni nini ambacho, na tunataka kama tume italeta majibu hivi ni tofauti na yale majibu ambayo tunayafahamu. Ujue ama swala la tume ni kwamba tunaangalia swala linakuwa kwamba tupo kisiasa zaidi, yani tunafuatilia sana nadharia kuliko vitendo. Kwa mfano viongozi wetu wako kisiasa, na ukichanganya elimu na siasa tunapotea, ndio tunazidi kupotea. Mtu anakuambia kwa mfano, labda tuangalie sasa hivi tumeongeza shule nyingi sana. Ile ni siasa. Je, unaongeza kwa mfano unaongeza madarasa mengi. Unaongeza, je, kuna facilities zingine za kusaidia madarasa? Kwa mfano shule kuna walimu. Mimi sidhani kwamba serikali ndio inasababisha watu wanakuwa na poor performance. Watoto wasomi, si ndio? Watoto wasomi. Lakini ukija kuangalia ukweli, mimi nafikiri kwamba chanzo kikubwa ni walimu. Kwa sababu moja, kwamba walimu tunakosa ethics za walimu. Kwamba je, wewe ni mwalimu, je, unafuata zile ethics za walimu? Wewe ni professional. Unaenda kweli kufundisha watoto wanaelewa? Ukiangalia walimu wengi ni failure. Ndio? Walimu wengi ni failure. Division 4, division 3 unaenda walimu. Kwa nini division 1 na division 2 asiende walimu? Na watu wengi tunaenda walimu kwa mfano division 3 huko degree ili nipate mkopo. Na sina ule wito. Nitaenda kufundisha nini wanafunzi? Mimi naweza kusema swala kushuka kwa elimu matatizo haya matatu. Kwanza serikali yenyewe katika swala zima la kuandaa mitaala, mpaka sasa hivi hakuna mtaala ambao unaonyesha sawa mitaala ovyo. Then tatizo la pili tunaangalia wanafunzi wenyewe pia hako punctuality katika swala zima la elimu. Na lingine tatu tunakuja kuangalia swala lingine la tatu, sawa, ni swala la walimu. Serikali inatakiwa kwanza iangalie maslahi. Everything is going with morale. Lazima uwape walimu morale. Sio maana tume zipo, sasa tume imeundwa. Tume sio kitu, kwa sababu ukiangalia mwezi uliopita kuna walimu ambao wamepelekwa sehemu mbalimbali kufanya kazi. Bado mazingira ni magumu. Mwalimu anapelekwa na lori porini huko. Sio maana tume imeundwa. Tume imeundwa, lakini ni kwamba matatizo yanajulikana. Hebu tuzame ndani kwenye kipengele ambacho kinania kuongea na mtaalamu wa mada husika, alafu tukirudi tupate mtazamo kuhusu swala la elimu, alafu tukirudi tuongee na Watanzania. Wanafunzi kufeli kweli nimeliona ni jambo kubwa, jambo linatia simanzi, linasikitisha, na kwa kweli sio jambo zuri, ni jambo ambalo kwa kweli limesikitisha wengi, wadau wa elimu pamoja na wazazi. Kuhusu tume kuundwa kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mambo haya, mimi nakubaliana, japokuwa nafahamu kabisa kwamba si tume yenyewe ambayo inaweza ikafanya suluhu, la, ni matokeo yatakayopatikana kutokana na tume ile. Kwa hiyo tume ni muhimu kwa sababu imepewa hadidu za rejea. Kumbuka kila mmoja anazungumzia juu ya matokeo haya, na wengi waliongelea huko nyuma athari zinazopatikana kutokana na elimu. Sasa tume itapata habari rasmi. Kwa hiyo yale yalikuwa nasemwa pembeni yamepata nafasi ya kusikika kupitia tume. Na kama imetumwa na ngazi za juu, ni wazi tuna hakika kabisa wadau wa elimu, tume itapata kitu na kitafika kule kunakotakiwa. Lakini pia kuna sehemu nyingine hadidu za rejea kuangalia hawa wanafunzi 240,000 karibu 930 hivi walio afeli.
watakwenda wapi au watashughulikiwaje? Kitu ambacho kisingeweza kujadiliwa mwaka jana au mwaka juzi. Ni tume itakayopata majibu ya hawa waliofeli tuwafanye nini, kitu ambacho kwa hakijawahi kujadiliwa. Tume itafanya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani tume ni muhimu. Kwa hiyo matokeo ya tume ndio yatakayotusaidia zaidi. Kwa kuwa tume imeshaundwa, mimi nadhani hivi maoni yangu ninayosema hapa ni kweli yatakuwa yamefanywa labda. Nilihitaji watu wa taaluma ya elimu. Nikiangalia pale watu wa taaluma wapo, na hata kiongozi wa tume ile ni mwalimu au ni profesa ambaye ni mwalimu wa kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo yeye kwa uzoefu wake wa maisha ya kufundisha tangu huko chini mpaka sasa anaweza kuongoza tume vizuri. Hata wale washiriki wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ni yale yanayogusa elimu zaidi. Naiomba tume kwa kweli isichoke, iwahoji watu mbalimbali na izingatie hayo maoni ya wale walioko shuleni, kwa sababu walioko shuleni hakika wana yani wana sababu za msingi wanazoziona juu ya mfumo wetu wa elimu. Walioko nje ya shule wanajua, lakini watakuwa ni uzoefu wa siku nyingi. Lakini walioko shuleni sasa hivi ndio wanayejua nini kimetokea na nini kinatokea katika mazingira ya sasa hivi ya kusoma. Aidha nawaomba wengineo wote wakubali yatakayotokea kutokana na tume ile na watekeleze ule ushauri, kwa sababu mwishoni tutakuwa na ushauri ambao utakuwa umetolewa na unaanza kutusaidia katika kuhakikisha elimu yetu inapanda juu. Tumerudi, tumeona mtaalamu wetu kwenye zama ndani tumeibuka. Sasa turudi kuongea na wakazi wa Tanga kwenye hili swala la tume kuundwa na waziri mkuu MC Gopine. Itasaidia kuponya elimu na wao suluhisho zao zikoje? Baada kwenye kona tufanyeje? Dada kwenye kona, sorry. Asante. Kwanza mimi ninaongea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga, kwa maana kwamba mdogo wangu wa mwisho yani amefeli, amepata 0. Kwa hiyo nina masikitiko makubwa sana, lakini kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia, watu wengi sana wamezungumzia, ni kwamba matatizo yanajulikana na yako wazi. Hakuna sababu yote ya kuundwa ile tume. Ile tume imeundwa tu kama kini macho. Haiwezekani swala hili la elimu linao wataalamu wa elimu. Mathalan, nataka niongelee mfano mdogo wa hao watu wanaitwa Uwezo Tenement. Wale watu wamefanya tafiti ya kujifunza na kusoma kwa watoto walio na umri wa kwenda shuleni, ina maana kuanzia miaka 6 hadi 14, ili kujua watoto wetu wanaweza kusoma au kuandika. Majibu yao yalitolewa na tuliona Tanzania au Afrika Mashariki, upande wa Tanzania tunavyoburuzwa na kufanya vibaya sana katika kiwango hiki. Sasa kwa narudi katika hoja kwamba tume itafanya chochote, ni kweli kuna kitu kitafanyika, lakini ndio hicho Watanzania wakusudie kwamba tume ifanye. Hata kama tume ikiwa haijaundwa au haijaundwa, kwanza mitaala ya serikali sawa, ihakikisha wanafunzi wanafundishwa ujasiriamali. Hata mtu ametoka amefeli alili au ajinyonge anaenda kufanya kazi. Kile cha muhimu ambacho kipo na shauri tume kwamba tofautishe kati ya siasa na taaluma, ndio kitu cha msingi. Wasimamie pale ambapo taaluma inahitaji, kwa sababu siasa ni mitawala zaidi kuliko kazi. Si kwenda tu na kwenda kuleta hadithi na kuchukua vitu na kurudi kule kufunika kuonyesha kwamba wamefanya kazi, na kumbe hamna kitakachoonekana. Watatue tatizo. Tume, tunashukuru umeanza. Mimi sipingi tume, lakini napinga tume zisizotoa matunda na kutoa suluhisho. Tume sio mbaya, tunataka tume ambayo inatoa majibu na kutoa suluhisho na way forward ambazo ziko sustainable, kwamba sio suluhisho ya wiki moja, nataka suluhisho ya maisha ya Tanzania. Hodi! Tumeingia Tanga kunani kule masuala ya elimu. Ye tume mliokuwa mmeundwa mnayotaka kuchunguza, wananchi wako makini. Mkae chonjo saa mbaya. Tanzania ya sasa sio ya jana . Haya. Shamaliza mimi. Nimemaliza. Aha. Haya. Bibi mkubwa akamaliza kama alivyosikia. Nimeweza baada ya kwanza kupumzika mafupi, tukirudi baada ya pili nasi.